read 1 Corinthians 15, 21 to 28. Tusome wa Korintho wa kwanza, 15 mstari wa 21 hadi 28. For since death came through a man, the resurrection of the dead comes also through a man. Kwa maana kama vile mauti ilivyokuja kwa njia ya mtu mmoja, vivyo hivyo ufufuo wa wafu umekuja kwa njia ya mtu mmoja. For as in Adam all die, so in Christ all will be made alive. Kwa maana kama vile katika Adamu watu wote wanakufa, vivyo hivyo katika Kristo wote watafanywa hai. And then he goes on verse 23. Alafu anaendelea mstari wa 23. This is what he says. Hivi ndivyo anavyosema. But each in his own turn, Christ, the first fruits, then when he comes, those who belong to him. Lakini kila mmoja kwa wakati wake, Kristo tunda la kwanza la ufufio, kisha wale walio wake atakapokuja. Verse 24. Mstari wa 24. He says, then the end will come when he hands over the kingdom to God the Father after he has destroyed all dominion, all authority and all power. Ndipo mwisho utafika. Hallelujah. Wakati atakapomkabidhi Mungu Baba ufalme, akiisha angamiza kila utawala wa kila mamlaka na nguvu. Hallelujah. All dominion, mamlaka yote, all authority, uweza wote, and all power, na nguvu zote, when he will have crushed them all, atakapokuwa amezimaliza, amewasaga wote. Oh yes, step by step I'm going to explain. Let me hatua just go kwa hatua nitakwenda kueleza. He says then that part will come when he will hand it over to the Father. Anasema hiyo sehemu itafika wakati atakapoipeana kwa Baba. But I will open bit by bit, don't worry about this. Lakini nitaifunua hatua kwa hatua, usijali kuhusu hii. And so he's talking about the grand triumph, the grand victory that will take place. Na hivyo anazungumzia ule ushindi mkubwa ambao utatendeka. He's saying, anasema, then the kingdom of the gospel, kisha ule ufalme wa injili, when he will have triumphed over all dominions of darkness, atakapokuwa ameshinda utawala wote wa giza, all authorities of darkness, mamlaka zote za giza, principalities of darkness, utawala wote wa giza, and powers of darkness, na nguvu za giza, then he will take the kingdom, kisha atauchukua ufalme, and hand it over to the Father, na kupeana kwa Baba. So there is a grand victory also I will talk about. Basi kuna ushindi wa mwisho mkubwa ambao nitauzungumzia pia. But first step by step so that we get everything here. Lakini kwanza hatua kwa hatua ili tupate kila kitu hapa. Now he builds it for you what I want to share with you, the chronology. Sasa, the chronology. Anakujengea mfululizo ile ambayo nataka kuzungumzia. Verse 25 he says. Mstari wa 25 anasema. For he must reign until he has put all his enemies under his feet. Kwa maana lazima Kristo atawale mpaka awe amewaweka adui zake wote chini ya miguu yake. For he must reign, he must rule until he has taken all the enemies and put under his feet and stepped on them and say, I finished you. Kwa kuwa lazima atawale wakati atakuwa amewachukua maadui wote na kuwaweka chini ya miguu yake na kuwakanyaga na kusema nimekumaliza. And I will explain to you what that means. Na nitawaelezea hiyo inamaanisha nini. Step by step. Hatua kwa hatua. Verse 26. Mstari wa 26. He says, asema, the last enemy to be destroyed is called death. Adui wa mwisho atakayeangamizwa ni mauti. In the book of 1 Corinthians. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. When he said the first fruit from among the dead. Aliposema kwamba tunda la kwanza kutokana miongoni mwa wafu. That is Jesus. Ambayo ni Yesu. And then those that follow him and his ways will also be harvested to the Father like I saw. Alafu wale ambao wanamfuata Kristo watanyakuliwa kwa Baba kama vile nilivyoona. So that is powerful. Kwa hivyo hiyo ni ya nguvu. Because you see he's only talking about a fraction of the Christians that died. Kwa hivyo, holy. Kwa sababu naona anazungumzia kuhusu Wakristo, sehemu ya Wakristo ambao walikufa wakiwa watakatifu. But then he also brings in the death of death. Lakini pia analeta, anaingiza ndani kifo cha kifo.
Wakati mauti pia itakufa. Wakati mauti pia itakufa. When death will die. Wakati kifo kitakufa. And so I ask myself. Kwa hivyo nikajiuliza mwenyewe. Can we first look at how death came into being so that we may understand this doing, this mighty work. Je, tunaweza ona jinsi ambavyo kifo kiliingia, alafu tuweze kuona kazi hii kubwa, utendaji huu mkubwa. Because you will not appreciate. Kwa sababu huwezi ukashukuru. The work that the gospel, the doing of the cross did. Kazi ya injili, utendaji wa msalaba, kile ambacho ilifanya. And the instruction of holiness I'm going to give here. Na maagizo ya utakatifu ambayo nakwenda kupeana hapa. To the church in Mombasa. Kwa kanisa la Mombasa. And globally tuned in by radio. Na kote kote ulimwenguni wanaosikiza pitia masafa. Some of them are watching globally on TV like this. Baadhi yao wanatazama katika runinga kote kote ulimwenguni namna hii. You will not understand the amount of power and gravity of this instruction of holiness. Hautaelewa uzito wa aina hii ya maagizo ya utakatifu. And what it does to these people that were lifted like this and then glorious steps entered. Na kile ambacho inafanya kwa wale watu walioinuliwa na kuvutwa namna hii na kunyakuliwa namna hii alafu kugeuka alafu katika hatua na kuingia namna hii. Until I walk you a little bit just briefly on how did death come, then how much work did Jesus do? Then how much power does His Holiness have to lift these people over and above death? Hadi ni watembeze jinsi ambavyo kifo kilikuja na jinsi ambavyo Yesu alifanya kazi na utakatifu huu unafanya nini kiwango kwamba aliwainua namna hii namna hii. Now, sasa, the first question he was asking is, who are these? Swali la kwanza alikuwa anauliza hawa ni kina nani? In this vision, right? Katika maono haya. Who are these blessed people that enter, that go and glorious feet, glorious steps and enter heaven? I have seen. Hawa watu ni kina nani ambao wanainuliwa kwa utukufu, hatua za kiutukufu na kuingia mbinguni kama vile nilivyoona. But if you follow the second question now. Lakini ikiwa utafuatilia swali la pili sasa. That you see me pursuing when I bring in death. Ambalo unaona nikilifuatilia napoleta kifo. Then the second question I expect you to be asking, which I am answering. Swali la pili ambalo nangojea wewe ulize ambalo ninajibu. Is that what are their character? Ni kwamba tabia zao ni zipi? What are their identity? Kitambulisho chao ni kipi? What are their outstanding features? Basi tabia zao ni zipi? So look at this now. Angalia haya sasa. Who are these? Hawa ni kina nani? Holy dead Christians. Wakristo waliokufa wakiwa watakatifu. And holy living will be translated to join them in the air. Na watakatifu ambao wako hai ambao watabadilishwa na kuingia jinsi ambavyo niliona kwenda kukutana na Bwana angani. The way I saw. Jinsi ambavyo niliona. And then the next question then becomes. Alafu swali lingine linakuwa. Or subtitle. Ama kichwa kidogo. Or the answer. Ama jibu. These are overcomers. Hawa ni washindi. Those that have overcome death. If you understand what I'm saying. Kifo, kama unaelewa kile ambacho nasema. The ones that have overcome death. Wale ambao wameshinda kifo. So I will walk you around. Basi nitawatembeza. Listen to this now. Sikiliza haya sasa. So, hivyo, he has now answered. Sasa amejibu. He says, actually these are overcomers. Anasema haswa hawa ni washindi. And the way he brought it in is through death. Na jinsi the death of death. Ni kupitia kifo. Kifo the demise kifo. Of death. Kifo cha kifo. The disaster on death. Janga la kifo. So look at this now. Tuwevo tazama hii sasa. He's saying. Anasema. That these are people. Kwamba hawa ni watu. That have overcome death. Ambao wameshinda kifo. That's why whether they died. Before the Messiah comes and they are holy and they are buried in the soil, they now rise and join the Lord first. Ndio sababu iwe walikufa kabla ya Masihi kuja, sasa watainuka na kukutana na Bwana. The Bible says they are not dead, they are simply asleep. Biblia inasema kwamba hawajakufa, wamelala. And because they were holy, they whether they are lying down there, they have overcome. Na Biblia inasema kwamba kama walikuwa watakatifu, iwe wamekufa, kwamba wameshinda kifo. Hallelujah. Hallelujah. So you see that now.
Kwa hivyo unaona hiyo sasa. He is beginning now to answer the question. Anaanza sasa kujibu swali. When he finds that these people have actually overcome death. Anapopata kwamba hawa watu wameshinda kifo. And he says those who are living Christians like you here. Anasema kwamba wale walio hai ambao ni Wakristo kama nyinyi hapa. Everybody longs to be the section that is those who are still alive. Kwa hivyo kila mtu anatamani kuwa ile sehemu ya wale ambao watakuwa wangali hai. They will be totally translated. Watabadilishwa kikamilifu. And enter. Na kuingia. He is now saying. Sasa anasema. That those who are alive. Kwamba wale walio hai. Those who died before. Wale walio kufa. For as long as they take this instruction I'm going to deliver here. Ili mradi wachukue haya maagizo ambayo nakwenda kuyaachilia hapa. On holiness. Kuhusu utakatifu. And righteousness. Na uhaki. He says. Anasema. They will overcome death. Watashinda kifo. So essentially saying. Kwa hivyo kimsingi anasema. That these are overcomers. Can you put the video when the mighty prophet of the Lord was transfigured? The picture rather. Do you see how the man of God became transfigured? Je, unaona jinsi ambapo mtumishi wa Mungu nabii alivyobadilishwa? The Lord transfigured him openly before the meeting. Bwana alimbadilisha waziwazi katika mkutano. Unbelievable. This is a we are living in a very special time, right? Tunaishi nyakati ambazo ni speciali mno. Because for me I know because I see in the dreams before I go to the meeting. Kwa sababu kwangu mimi najua manake ninaona katika ndoto kabla niende katika mkutano. But for a pastor from abroad to catch it. Lakini kwa mchungaji wa nchi ya ngambo kuiweza kuishika. And others in Kenya also. Na wengine hapa Kenya pia. And then post it in the YouTube. Na kuiweka kwenye YouTube. Incredible times. Nyakati za kushangaza. Transfigured. Kubadilishwa. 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 Openly transfigured. Openly in the meeting. Waziwazi kubadilishwa. We are living through tremendous times, right? Tunaishi nyakati za ajabu sana. This is tremendous. This is what is happening in Kenya. Hiki ndicho ambacho kinatendeka Kenya. And the nations are watching and crying. I wish we can see this visitation in America, in Tulsa, Oklahoma, in Minnesota, Chicago. We can see it in Seattle, New Orleans, everywhere. In Washington, we see it in Austin, Texas, in Dallas, where? They are crying for this, the whole world. Mataifa ulimwengu mzima ya wananilia hii. This is mighty. Hii ni kubwa. This is a wonder. Hii ni ajabu. He that speaketh with you. Yeye aongeaye nawe. Look at this phenomenon. Tazama tukio hili. Look at this. Tazama hii. What do you call this? Uaitaje hii. We are celebrating cripples, blind and everything. But there are wonders. There are wonders. Lakini kuna maajabu. There are wonders that establish the messenger and the messenger. Kuna maajabu ambayo inaimarisha mujumbe na ujumbe. They record. Wana rekodi. This is big. Hii ni kubwa. And that's why I'm saying. Na ndio sababu ninasema. If this is happening in your eyes. Ikiwa hii inatendeka machoni penu. Oh, how it be now. Ah, itakuwa ya kwamba. That I long that those of you that are here and are alive. Kwamba natamani kwamba nyie ambaye mko hapa na mko hai. Can be transfigured and translated on that day. Mukabadilishwe. Na kuwepo kwa siku ile muingie. Ndio. That's what I'm talking about here. Hicho ndicho ambacho nazungumzia hapa. Real events are about to take place to the church. Matukio ya kweli ya karibu yanatendeka kwa kanisa. Even the pastors from other denominations had not known this about this messenger. Hata wachungaji kutoka madhehebu mengine hawako wamejua hii kuhusiana na mjumbe huyu. Tremendous. Ya ajabu. Tremendous unbelievable. Ya ajabu ya ajabu haiaminiki. So when you see it like this. Kwa hivyo unapoiona namna hii. The longing of your heart is that wow, I wish I pray that I live until that day, that when he comes I be that fraction that will be transfigured. Ombi lako linakuwa kwamba sasa nikaweze kusimama na niweze hiyo siku itakapofika niwe mmoja ya wale ambao watabadilishwa. The day when the saints, I saw them marching into heaven. Siku ile ambayo wateule niliwaona wakiingia binguni. Oh, when the saints, when the saints, oh, when the saints.
When the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching, oh, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching, oh, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in. Hallelujah! Hallelujah! Jeshi la Bwana, the army of the Lord. I saw the saints marching in. It's beautiful. Because he's saying that if the transfiguration has been seen and recorded here, and he has transfigured the servant that speaketh to you openly. But this is the mighty prophet of the Lord. Everything that happens on him and around him is prophetic. Prophetic. About the church. The church will soon be transfigured and enter and be glorious and holy and righteous and perfect. Mature. No wrinkle. No stain. No. Hakuna kunyanzi. Oh yes. Oh ndio. So now you hear. Kwa hivyo sasa unasikia. That the first party was asking, but who are these so I can tell them? Kwamba sehemu ya kwanza alikuwa anauliza kwamba hawa ni kina nani ili niwaambie. Because once I know who they are. Kwa sababu mara nimeshajua ni kina nani. Their composition. Wao wako kivipi? The composition meaning the dead in Christ, the living holy, the dead holy. Those two groups together doing this going. Vikundi viwili waliokufa katika Kristo, waliohai katika Kristo. Vikundi hivyo viwili. Then he comes up now and he says the features, the overruling feature, the principal features they have. So I may tell the church in Mombasa. Alafu anakuja vile vipengee vyao, vipengee walivyonavyo ili niweze kuliambia kanisa la Mombasa. And then he says, alafu anasema, there is one general principle and feature. Kunayo kanuni moja na kipengee kimoja. That cuts across them, whether dead before or alive now, but when that day comes, one single feature cuts. Kuna kipengee kimoja ambacho kinatawala iwe walikuwa wamekufa katika Kristo ama walikuwa hai. Which they all share. Ambayo wote wanashiriki. They are overcomers. Kwamba ni washindi. And they have overcome death. Na wameshinda kifo. You can see that the wages of death is sin, right? Unaweza kuona kwamba ujira wa dhambi ni mauti. So anyway, that is true that they have overcome sin, right? Hata hivyo, hiyo ni kweli ni kwamba wameshinda dhambi. But let me look at how this death came so we may appreciate the process I'm going to engage here that the church in Mombasa should engage. Lakini wacha nikaweze kuwapeleka jinsi ambavyo kifo kilivyokuja ili tukaweze kushukuru hii hatua. Ambayo nitatangaza hapa. This process I'm going to announce here. Hii hatua ambayo naenda kuitangaza hapa. That the church in Mombasa may engage this process and then she may also overcome. Ili kwamba kanisa la Mombasa likaweze kupitia hiyo hatua ili pia likaweze kushinda. Hallelujah. Hallelujah. Genesis chapter 3 verses 17 to 19. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 17 hadi 19. I'll be reading a bunch of scriptures and describing together. Nitakuwa nikisoma kikundi cha maandiko na kuelezea pamoja. Genesis chapter 3 17 18. Mwanzo 3:17-18. Up to 19. Hadi 19. And he says, naye anasema, to Adam he said, kwa Adamu alisema, because you listen to your wife, kwa sababu ulimsikiliza mke wako, and ate from the tree about which I commanded you, na ukala kutoka kwenye mti niliokuamuru, you must not eat of it. Musile tunda lake. Cursed is the ground because of you. Ardhi imelaaniwa kwa sababu yako. Through
painful toil, you will eat of it. Kwa kazi ngumu utakula chakula kitokacho humo. All the days of your life. Siku zote za maisha yako. Verse 18. Mstari wa 18. It will produce thorns and thistles for you. Itazaa miiba na mibaruti kwa ajili yako. And you will eat the plants of the field. Nawe utakula mimea ya shambani. Verse 19 is very important, what I was targeting. Mstari wa 19 ni muhimu ile ambayo nilikuwa nalenga. By the sweat of your brow, kwa jasho lako, you will eat your food. Utakula chakula chako. Until you return to the ground. Hadi utakaparudi arthini. Since from it you were taken. Kwa kuwa ulitwaliwa kutoka humo. For dust you are. Kwa kuwa wewe umavumbi. And to dust you'll return. Na mavumbini wewe utarudi. For dust thou art. Kwa kuwa wewe umavumbi. And you will return to dust. Na we utarudi kwa mavumbi. So you see now. Kwa hivyo waona sasa. Out of disobedience. Kutokana na utiifu huu. The sin of unrighteousness and disobedience. Dhambi ya kutokuwa na haki na kutotii. Then death came. Alafu kifo kikakuja. But if you read Genesis, I will read them together and then summarize for you. Genesis 1:26, beautiful. Lakini ukisoma Mwanzo 1:26 yapendeza. Hallelujah. Hallelujah. Genesis 1:26 he says. Mwanzo 1:26 asema. He says, then God said. Inasema ndipo Mungu akasema. Let us make man in our image and in our likeness. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. And let them rule over the fish of the sea. Wakatawale juu ya samaki wa baharini. And the birds of the air. Na ndege wa angani. Over the livestock, over all the earth. Juu ya mifugo, juu ya dunia yote. And over all the creatures that move along the ground. Na juu ya viumbe wote watambao juu ya nchi. For God created man in his own image. Kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake. And in the image of God he created him. Na kwa mfano wa Mungu alimuumba. So that is powerful. Basi hiyo ni nguvu. You can almost fast forward. Unaweza kuona kimbele. And understand. Na ukaelewe. What the oracles of holiness. Kile ambacho mausia ya utakatifu. Did to this church that I saw. Ilitendea ili kanisa ambalo niliona. And lifted them. Na kuwainua. And they turned this way. Na wakageuka namna hii. And then they were facing the door to heaven straight like this. Alafu walikuwa wakikabili ule mlango wa kuingia binguni namna hii. Because you can tell. Kwa sababu naweza ukasema. That the purpose I read this. Kwamba sababu ambayo nasoma haya. Is to explain to you. Ni kuwaelezeni. That there is a gospel that is restoring everything now. Kwamba kuna injili ambayo inarejesha kila kitu sasa. Restoring everything now before the Messiah. Inarejesha kila kitu sasa kabla Masihi aje. And he's saying that this gospel of repent and return to holiness. Na anasema kwamba injili hii ya kutubu na kurudi kwa utakatifu. And have zero tolerance to sin. Na kutokuwa na mapatano yoyote na dhambi. And observe righteousness. Na kuzingatia uhaki. At this hour. Katika saa hii. That this gospel has capacity. Kwamba injili hii iko na uweza. To convert a church. Ya kunibadilisha kanisa. A sinful church in Mombasa. Kanisa la dhambi la Mombasa. Whose image already became the image of the world. Ambao umbo lake tayari imekuwa umbo la ulimwengu. His likeness became the likeness of sin. Mfano wake ukawa mfano wa dhambi. That this gospel of holiness and repentance. Kwamba injili hii ya utakatifu na toba. Has power. Iko na uweza. To touch that church. Ya kulishika hilo kanisa. And start to work that church. Na kuanza kulifanyia kazi hilo kanisa. And release power. Na kuachilia nguvu. Inside that church. Ndani ya hilo kanisa. Transforming power. Nguvu ya kubadilisha. And break down the pot. Na kuvunja viungo. And to break it down. Na kuivunja ile and yungu. Build forth a new church. Na kulijenga kanisa jipya. A new vessel. Kichombo kipya. That can carry this latter transfiguration glory. Ambacho kinaweza kubeba utukufu huu wa mabadilisho. And when the transforming power. Na wakati ile nguvu ya kubadilisha. Has percolated and infiltrated. Wakati ambapo imeangazia na kuingia na kujipenyeza. Imbibed and soaked.
heart na kuingia na kulowesha and flooded na kuzamisha this church hili kanisa. Then this church now basi hili kanisa sasa, that transformation huko kubadilishwa is the transformation kubadilishwa that transforms her image ambako kunabadilisha ndani yake besides the image umbo lake and likeness na umbo na taswira back yake to the original image kurejelea umbo lake la kale and likeness of God na umbo la Mungu. And then now I saw her entry alafu sasa nikamwona akiingia. You cannot appreciate the transforming work that happened in her hawezi ukashukuru ile kazi ya mabadiliko iliyotendeka ndani yake until you know where the Lord removed her from hadi ujue mahali ambapo Bwana alimtoa. Oh yes, he announced in Genesis 3:17-19 he said death has come for dust thou art alitangaza katika mwanzo kwa maana wewe ni vumbi kwa maana wewe umavumbi. Death has come already mauti imeingia tayari. So if there is a message that is going to be powerful that the Lord has released to the church but that message has to be able to change the image kama kuna ujumbe ambao unaenda kuwa wa nguvu ambao Bwana ameachilia kwa kanisa huo ujumbe lazima ubadilishe kanisa and do what we call restoration restoration na ufanye kile ambacho tunaita urejesho. To restore kurejesha means this was the original place kumaanisha hapa ndipo palikuwa mahali pa mwanzo but it fell away to another place lakini ukaanguka ukaondoka kwa mahali pengine. So restoration kwa hivyo urejesho means to put it back as it was unahitaji kurudisha vile ulivyokuwa. So I'm telling the church in Mombasa kwa hivyo naliambia kanisa la Mombasa that the Lord kwamba Bwana he wants to put it back anataka kuirejesha as it was in the beginning kama vile ilivyokuwa mwanzoni that you may enter ili kwamba ukaingie. So now can I read a little faster a few scriptures and summarize? Je, sasa naweza soma maandiko mengine machache zaidi alafu niweke kimtasari. So you have seen that Genesis 1:26 he says the beautiful image of creation, the image of God. Mwanzo 1:26 unaona umbo la kupendeza la Mungu. And I'm going to read another that talks about the power and the authority that was bestowed on that image and likeness of God. Na nitaenda kusoma nyingine ambayo inaelezea kuhusu nguvu na mamlaka ambayo iliwekwa katika hiyo umbo na taswira ya Mungu. Genesis 2:8-12. Mwanzo 2:8 mpaka 12. Genesis chapter 2 verses 8 to 12. Mwanzo 2 mstari wa 8 hadi 12. Now the Lord God sasa Bwana Mungu had planted a garden in the east of Eden alikuwa ameotesha bustani upande wa mashariki katika Eden and there he put man huko, he had formed huko akamweka huyo mtu aliyemuumba. Hallelujah. Hallelujah. He goes on to say verse 9 anaendelea kusema mstari wa 9 and the Lord God made all kinds of trees grow out of the ground naye Bwana Mungu akafanya aina zote za miti ziote kutoka ardhini trees that were pleasing to the eye na anasema miti yenye kupendeza macho and good for food na mizuri kwa chakula in the middle of the garden katikati ya bustani where the tree of life and the tree of knowledge of good and evil they were there ulikuwepo muti wa uzima na muti wa ujuzi wa mema na mabaya ilikuwepo pale and he says a river watered the garden na anasema mto wa kunyeshea bustani ulitiririka and he talks about the different branches say Pishon river Pishon na anazungumzia aina tofauti anasema mto Pishoni flowed through the land of Havila ulienda katika inchi ya Havila and he says the land of Havila na anasema inchi ya Havila had gold ilikuwa na dhahabu and he says the gold in that land however na anasema dhahabu ya inchi hiyo hata hivyo was good gold ilikuwa dhahabu nzuri meaning good holy only holy is good to the Lord meaning holy gold kumaanisha takatifu takatifu ndio nzuri so, so look at this now precious people tazama hii watu wa dhamani look at this tazama hii first created in the image of God kwanza kuumbwa katika umbo la Mungu and the likeness of God na umbo la Mungu and then given authority and power alafu kupewa mamlaka na uweza to rule over in other words God devolved he devolved the power
kumaanisha evolution kumanisha Kenya where are you evolution alipeana he devolved power alipeana nguweza the Lord devolved power Bwana aligawa nguvu he gave to men power alimpatia mwanadamu nguvu now to have dominion over all the animals plus the creeping creatures sasa aliwapatia mamlaka juu ya wanyama wote hadi wale ambao wanatambaa and then after that now alafu baada ya hapo sasa you now hear Sasa unasikia that God planted a garden. Kwamba Bwana alipanda bustani. And he beautifully watered it. Na akainyeshea akailetea mvua. And let's see what he does in Genesis chapter 2:16-17. Hebu tuone kile anachofanya katika Mwanzo 16:17. And the Lord God commanded the man. Naye Bwana Mungu akamwamrisha mwanadamu. You are free to eat from any tree in the garden. Uko huru kukula kutoka katika mti wa wote wa shamba but you must not eat the tree of the knowledge of good and evil lakini usile katika mti wa mema na mabaya for when you eat of it you will surely die kwa kuwa siku ile utakapokula matunda yake hakika utakufa so you see now precious people kwa hivyo waona sasa watu wa thamani he has created man amemuumba mwanadamu in his image and likeness katika umbo lake na taswira yake and then now alafu sasa he has given him dominion he has devolved power given him power amempatia uwezo amempatia utawala amemgawia nguvu and authority na mamlaka and then he says alafu anasema then he planted a garden kisha akapanda bustani beautifully watered it akaipatia maji ya kupendeza with trees that are delicious for eating akapanda miti ambayo ni ya kupendeza kwa kukula without any thorns bila miiba yoyote and then when he did that alafu kisha alipofanya hivyo after he had already planted he put men there baada ya kupanda akamweka mwanadamu huko then he gave men the following command kisha akampatia mwanadamu amri ifuatayo and thou shall observe this nawe utazingatia haya that thou eateth not kwamba usile kamwe of the tree of the knowledge of good and evil wa mti wa ujuzi wa mema na mabaya but for all the other food trees lakini kwa matunda ya miti mingineyo thou shalt eateth wewe utakula of them utakula kutoka kwayo so you see that now kwa hivyo waona hiyo sasa that is the construct we have now that's the construct we have constructed up to here basi huo ndio ujenzi ambao tumeujenga mpaka hapa hallelujah and then he's saying alafu anasema that now kwamba sasa this is the command of God to created man hii ndio amri ya Mungu aliyemuumba mwanadamu and that time he is speaking to innocent man na kwa wakati huo anamzungumzia mwanadamu asiyejua kitu righteous man mwanadamu mwenye haki obedient man mtu mtiifu innocent ambaye hana hatia righteous mwenye haki obedient mtiifu that's the one he is talking to huyo ndiye ambaye anamzungumzia can we see what happened je tuweza ona kilichotendeka Genesis 3 verses 4 Mwanzo 3 mstari wa 6 he says asema you will not surely die kwa hakika, the serpent said to the woman kwa hakika hautakufa yule joka akamwambia mwanamke for God knoweth that when you eat of it your eyes will be opened kwa maana Mungu anajua yakuwa wakati mtakapoyala macho yenu yatafumbuliwa and you will be like God nanyi mtakuwa kama Mungu knowing good and evil mkijua mema na mabaya when the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye mwanamke alipoona yakuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na lapendeza macho and also desirable for gaining wisdom na tena linatamanika kwa kujipatia hekima she took some and ate it basi akachuma katika matunda yake akala she also gave some to her husband pia akampa mmewe who was with her aliyekuwa pamoja naye and then he ate it naye akala he also ate it yeye pia akala he took it also alichukua pila pia and ate it na kakula he ate it alikula that's why hiyo ndio sababu when I began by reading Genesis 3:17-19 he began by saying because you listen to thy wife
ndio sababu nilipoanza kwa kusoma Mwanzo 3:16-17 alisema kwa sababu ulimsikiliza mke wako. Now unto dust. Sasa wewe kwa mavumbi. Thou shalt return. Utarudi kwa mavumbi. For thou art dust. Kwa kuwa wewe umavumbi. Thus how the death entered. Death entered. Hivyo ndivyo mauti kifo kilingia. So now you are seeing two conditions of created man. Kwa hivyo sasa unaona hali mbili ya watu walioumbwa. Innocent man. Mtu ambaye hana hatia. And then now you see fallen man. Alafu unamuona mtu ambaye ameanguka. Let us see after the fall. Is there another state? Hebu tuone baada ya mwanguko. Genesis 3:8-9. Mwanzo 3 mstari wa 8 hadi 9. Are you with me, blessed people? Je, mupa moja nami watu wa dhamani? Then the man and his wife heard the sound of the Lord God. Ndipo yule mwanamume na mkewe waliposikia sauti ya Bwana. As he was walking in the garden. Alipokuwa akitembea bustanini. In the cool of the day. Wakati wa utulivu wa jioni. And they hid from the Lord God. Wakajificha kutoka mbele za Bwana Mungu. Among the trees of the garden. Katikati ya miti ya bustani. But the Lord God called to man. Lakini Bwana Mungu akamwita Adamu. Where are you? Uko wapi? Man. Mwanadamu. Where are you? Uko wapi? Verse 10. Mstari wa 10. He answered. Naye akajibu. I heard you in the garden. Nilikusikia katika bustani. And I was afraid. Na nikaogopa. Because I was naked. Kwa sababu nilikuwa uchi. And I hid. Hivyo nikajificha. And he said, verse 11. Na akasema mstari wa 11. Who told you that you were naked? Nani aliyekuambia kwamba ulikuwa uchi? Have you eaten from the tree I commanded you not to eat from? Je, umekula matunda ya mti niliyokuamuru usile? Have you seen another form? Je, umeona umbo lingine? Can I explain? Je, naweza elezea? He's saying this. Anasema hivi. That there is one form. Kwamba kuna umbo moja. Innocent man. Mwanadamu asiye na hatia. The image and likeness of God. Umbo na taswira ya Mungu. He is supposed to live eternally. Anapaswa kuishi milele. Why? Kwa nini? Because in the garden. Kwa sababu katika bustani. There was also the tree of life. Pia kulikuwa na mti wa uzima. Whose leaves when you eat. Ambayo matawi yake ukila. You live forever. Unaishi milele. Ina chembe chembe. Ina chembe chembe. Ya kukufanya kuishi milele. Ya kukufanya kuishi milele. So there was no death. Kwa hivyo hakukuwa na kifo. So there is that innocent man. Kwa hivyo kuna yule mtu asiye na hatia. Image and likeness of God. Umbo na taswira ya Mungu. Paradiso is here. Paradise is here. Paradiso yu hapa. And he is walking with God in the cool of the day. Walking with God in the cool. He is walking with the Lord. Incredible situation. Anatembea na Mungu. Amazing. Yashangaza. He is walking, literally walking with God. Anatembea kihalisia na Mungu. And then, alafu, the fallen man, mwanadamu alianguka, listen to the serpent, sikiliza joka, and then the serpent, alafu joka, lied to man, akamdanganya mwanadamu. They disobeyed God, they ate the fruit, wakakosa kumtii Mungu, wakakula matunda, from the tree of the knowledge of good and evil, kutoka katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Look at this now, tazama haya sasa. And then, alafu, what amazed me is this. Kilicho nishangaza ni hiki. If you look at the prophetic timeline of God. Ukiangalia nyakati za kiunabii za Mungu. You want to ask yourself. Unataka ujiulize mwenyewe. When really does the dispensation of the grace begin? Ni wakati upi aswa ambao majira ya neema yalianza? But I see. Lakini naona. From the scripture I've just read. Kutoka katika andiko ambalo nimelisoma tu. That for me. Kwamba kwangu mimi Genesis 3:8-9-10 those that
that motif, that segment. Mwanzo tatu mstari wa nane hadi kuelekea tisa. Hicho kipengee, hiyo sehemu. Nane, tisa, kumi ukiendelea hizo ndogo hapo kabisa. Nane, tisa, kumi ukiendelea hizo ndogo hapo kabisa. Those to me, hiyo kwangu mimi, they define to me the beginning of the dispensation of the grace. Inaelezea kwangu mimi mwanzo wa nyakati za neema. Why? Kwa nini? Because look at this. Kwa sababu tazama hii. God has just begun this big experiment. Mungu ameanza jaribio hili kubwa. This very big project. Huu mradi mkubwa kabisa. And he created man. Na alimuumba mwanadamu. And he told him, don't disobey me. Na akamwambia usikose kunitii. And right away. Na papo hapo. Innocent man. Mtu asiye na hatia. Disobeyed God right from the beginning. Akakosa kumtii Mungu tangia pale mwanzoni tu. The God that swept the whole earth with floods during the days of Noah. Mungu aliyefagilia dunia yote na gharika wakati wa Nuhu. He swept the Bible says the earth was as full as it is now. Biblia yasema kwamba dunia ilikuwa imejaa vile imejaa sasa. And he killed literally all. Na aliua wote. And remained with one family of 8 people. Na kasalia na jamii moja ya watu 8. So that he may begin afresh. Ili kwamba aanze upya. That alone tells me. Hiyo peke yake inaniambia. That this same God. Kwamba Mungu huyo huyo. Is capable of saying. Ana uwezo wa kusema. That look, I began this experiment, this project. Kwamba tazama nilianza mradi huu. But it has already gone bad from the beginning. Lakini umerudi tu mtangia pale mwanzoni. So anyway, never mind, let me get rid of it. Lakini hata hivyo usijali, wacha nifutilie mbali. And start afresh. Na nianze upya. Than to start with a rotten sample. Kuliko kuanza na ile sampuli ambayo imeoza. So you see now. Kwa hivyo waona sasa. But when you read Genesis 3, 8, 9, up around 10 there. Lakini unaposoma mwanzo 3 mstari wa 8 hadi kufikia 10 pale. Look at this now. Tazama hii sasa. After seeing the innocent man. Baada ya kumuona mwanadamu asiye na hatia. Now you see the fallen man. Sasa unaona mwanadamu aliyeanguka. And this is what you see. Na hiki ndicho ambacho unaona. You see God. Adam. Unaona Mungu anaenda anasema, Adamu. Where are you? Uko wapi? Nobody understood me. Hakuna mtu aliyenielewa. Again. Tena. Adam. Adamu. Where are you? Uko wapi? Do you mean to tell me that God could not see them? Je, unataka kuniambia kwamba Mungu angeweza kuwaona? He could see them. Angewaona. They ran away. Walitoroka. And went and hid. Na wakakwenda wakajificha. But you see the Lord. Lakini unaona Bwana. Pursuing his fallen children. Akiwatafuta watoto wake walioanguka. Kama kuna maana kamili ya neema zake Mungu. Ndio hili. Ndio hili. Because. Kwa sababu. You see him. Unamuona. Pursuing his fallen church, fallen children. Akilitafuta kanisa lake lilioanguka, watoto wake walioanguka. Adam, Adam. Adamu, Adamu. Where art thou? Uko wapi? Then you see. Alafu unaona. The steps. Hatua. Of pursuing fallen man. Ya kumutafuta mtu aliyeanguka. Became the definition of the grace we so enjoy today. Ikafanyika ile neema ambayo tunaifurahia leo hii. Because if he did not pursue them. Kwa sababu kama hangewafuata. It would have been a tragedy. Ingelikuwa janga. He would have struck them up there and finished them there. Angeliwagonga pale juu na kuwamalizia huko. But because he pursued them. Lakini kwa sababu aliwafuatilia. Then he asked them. Kisha akawauliza. Have you eaten of the other tree? Je, mumekula ule mti mwingine? That I told you that thou shall not eat from that tree. Ambao niliwaambia kwamba msile kutoka katika huo mti. And then now. Alafu kisha sasa. Hear what he said. Says here. Sikiliza kile anachosema hapa. Verse 15 chapter 3. Mstari wa 15 sura ya 3. And I will put enmity between you and the woman. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
And between your offspring and hers. Na kati ya uzao wako na wake. And he will crush your head. Huo atakuponda kichwa chako. And you will strike his heel. Nawe utamgonga kisigino. That's why I said that this is where the Genesis, the beginning of the grace is. Sasa ndio maana nilisema kwamba hapa ndipo mwanzo wa neema ulianzia. Because he's saying, kwa sababu anasema, that because he pursued them, kwamba kwa sababu aliwafuatilia, and he found that they are fallen, na akapata kwamba wameanguka, and the woman said, I made an alliance with the snake, na mwanamke akasema kwamba nilifanya muungano na joka, I made friendship with the snake, nilifanya urafiki na nyoka, I made some acquaintance with the snake, nilifanya mapatano fulani na nyoka, I fellowshiped with the snake, nilishiriki na nyoka. And the Lord is saying that friendship, na Bwana anasema huo urafiki, is the one I will target and break it. Huo ndio ambao nitalenga na kuvunja. And that's why he's saying. Na ndio sababu anasema. Because of that. Kwa sababu ya hiyo. He addressed the serpent. Alimuongelesha joka. He actually addressed the serpent first. Alimuongelesha joka kwanza. The first judgment was laid on the serpent. Hukumu ya kwanza iliachiliwa kwa nyoka. And he said. Na akasema. Because of what you have done. It with to the woman, deceive her. Kwa sababu ya kile ambacho umefanya kwa mwanamke ukamdanganya. I will now put enmity. Sasa nitaweka uadui. Between you and the woman. Kati yako wewe na mwanamke. And between your offspring. Na kati ya uzao wako. And the seed one seed. Na mbegu. Mbegu moja. And the seed of the woman. Na mbegu ya mwanamke. And he says. Na anasema. Now. Sasa. The seed of the woman. Mbegu ya mwanamke. Apparently he addresses that seed as a male seed. Kimsingi alielezea hiyo mbegu kama anaelezea. Anaelezea hiyo mbegu kama mbegu ya kiume. Ya kiume. And say and he will crush your head. He. Na anasema hiyo mbegu ya kiume ya mwanamke. Ata crush kichwa yako. Ata siaga kichwa chako. Na wewe and you. Na wewe. You strike his heel. Utamuuma kisigino. But we also. Sisi sote tuliona. What happened on the cross. Kile ambacho kilitendeka msalabani. We knew that this seed. Tulijua kwamba mbegu hii. Was not Cain. Haikuwa Kaini. It was not Cain. Haikuwa Kaini. Because Cain was wicked. Kwa sababu Kaini alikuwa muovu. He killed Abel. Alimuua Abeli. You see that? Waona hiyo? This, so you cannot say this was Cain. Kwa hivyo uwezi ukasema kwamba huyo alikuwa Kaini. The first son. Yule mwana wa kwanza. Of Eve. Wa Hawa. But this seed. Lakini mbegu hii. Is without the involvement of a male. Haina kuhusishwa. The seed of a woman. Mbegu ya mwanamke. Ukiona kwenye Biblia. Ukiona kwenye Biblia. Huwa wanasema hawa ni watoto wa Yakobo. Huwa wanasema hawa ni watoto wa Yakobo. Hawa ni watoto wa Abrahamu. Hawa ni watoto wa Abrahamu. Hawa ni watoto wa Isaka. Hawa ni watoto wa Isaka. Hakuna Biblia penye Bwana akasema hawa ni watoto wa mke fulani. Hakuna mahali Biblia inasema kwamba hawa ni watoto wa mke fulani. Only here. Hapa tu. So, look at this now. Kwa hivyo tazama hii sasa. But we saw on the cross. Lakini tuliona msalabani. How now? Jinsi sasa. The seed of the woman. Mbegu ya mwanamke. Crushed the head of the serpent on the cross. Ili siaga siaga ile kichwa cha nyoka msalabani. Until we have revival today. Hadi tuko na uvuvio leo hii. Until you that share the lineage, the DNA of the fall. Hata nyinyi ambao mnashiriki ile DNA, ile ukoo wa ile ukoo ya kuanguka kwa dhambi. Ile ukoo, ile DNA, ule ukoo ya dhambi. You that share that. Nyinyi ambao mnashiriki hiyo. Now you have freedom. Sasa muko na uhuru. Now you have salvation. Sasa muko na wokovu. Now I am describing your entry. Sasa ninaelezea kuingia kwenu. So you can see already. Kwa hivyo unaweza kuona tayari. That at the cross. Kwamba msalabani. Then this prophecy of the grace that he brought was fulfilled. Huu unabii wa neema ambao aliuleta ulitimilizwa. He crushed the head of the serpent
on the Calvary cross. Aliponda ponda kichwa cha nyoka katika msalaba wa Kalvari. But if you look at the 1 Corinthians 15:21 to 28 that we read. Lakini ukiangalia wa Korintho wa kwanza 15:21 ile ambayo tulisoma. He also talks about pia anazungumzia the fact that swala kwamba there is a time when the Messiah, the same seed of a woman, kuna wakati ambapo Masihi ile mbegu ile ile ya mwanamke, he says there is a time he will now crush all the kingdoms. Anasema kuna wakati sasa ataponda ponda na kusiaga falme zote of this earth, ya dunia hizi, their dominions, mamlaka yao, their authorities, utawala wao, their power, nguvu zao, and place them under his feet and crush them like na this, na kuziweka chini ya miguu yake na kuziponda ponda. And he says when he has done that, na anasema atapokopua amefanya hivyo, then atashika, atakamata kifo, he will arrest death, he will catch him, atakamata kifo, the right word is to catch him, neno linalofaa ni kumkamata, he will now go and catch death, atakwenda sasa na kushika kifo, he said death I caught you now, na akasema kifo, akasema kwamba kifo nimekupata sasa, finally nimekushika, hatimaye nimekushika. And then he says, alafu kisha anasema, he will bring death to death, ataleta kifo kife kwa kifo, kwa kifo ataua mauti, he will kill mauti, death ataua kifo, he will do so by taking away the scepter that death uses. Anasema atafanya hivyo kwa kuchukua ile fimbo ambayo mauti inatumia. So we have seen now, kwa hivyo tumeona sasa, that when he says he will crush the head of the serpent, kwamba atakaposema, anaposema kwamba ataponda ponda kichwa cha nyoka, which means he will deal the serpent, deal him a fatal blow. Inamaanisha kwamba atamgonga kugongwa kwa kifo ya kuua yeye, ya kuua yeye. But when the serpent struck him on the cross, lakini the heel, wakati nyoka alipomuuma kisigino kwa msalaba, he resurrected, alifufuka. So it was not a fatal blow. Kwa hivyo haikuwa kuumwa ya kufa. He was not a fatal blow. Haikuwa kugongwa ya kufisha. But to crush the head of the serpent. Lakini kuponda ponda kichwa cha nyoka. That is to deal him a fatal blow. Hiyo ni kumgonga ile ya kufa. So listen to this now. Kwa hivyo sikiliza haya sasa. So what is he saying here? Kwa hivyo anasema nini hapa? He's saying now we have reached a place. Anasema sasa tumefikia mahali. Whereby now. Mahali ambapo sasa. We can see that there is a victory we are celebrating at this place momentarily. Tunaweza kuona kwamba kuna ushindi ambao tunausherehekea mahali hapa. Saizi. But the translation of it is what 1 Corinthians 15 was talking about. Lakini really, tafsiri yake ni ile ambayo wa Korintho wa kwanza 15 ilikuwa inazungumzia. From 21 on he said. Kuanzia mstari wa 21 kuendelea mbele. And when he will have crushed all the kingdoms. Na atakapokuwa amezisaga na kuzimaliza all zote. All the kingdoms. Falme zote. He will now hand the kingdom back to the Father. Sasa atapeana ufalme kwa Baba. The Lord has spoken with me about the need for you to repent and go back to holiness. Bwana amenena nami kuhusu hitaji lenu kutubu na kurudi katika
katika utakatifu. The rapture is near. Kunyakuliwa kuko karibu. Let us prepare a glorious robe for the Lord. Wacha tuandae mavazi matakatifu kwa ajili ya. And now I am going to ask the Holy Spirit of the Lord. Sasa hivi naenda kumuuliza Roho Mtakatifu wa Bwana. To come and pass here. No one should try to sit down right now. Yeyote asijaribu kuketi chini sasa hivi. Because I am going to ask the Holy Spirit of Jehovah. Naenda kumuuliza huyu Roho Mtakatifu wa Mungu. To visit this place. Atembelee mahali hapa. And touch you. Na kuwaguza. So everybody stand on your feet. Waende kila mtu simama kwa miguu yako pote ulipo. You are going to see a visitation of the glory of the Lord. Unaenda kutembelewa utukufu wa Bwana.